na karibia kuoa. Fala gani wewe ananilizia mwali wangu jamani? Ka! Nicho Derek Kaiser. Katika kitu ambacho sikutaka kukiona katika maisha yangu ni machozi yako. Mimi na wewe tumekutana once, mara moja tu. Wakati nakupongeza kwa ajili ya nafasi yako mpya. Kama utamkataa mtoto, mimi nitamlea. Najaribu kufanya hapa ni kuchokoza watu wasiliane. Sasa umekasirika nini wakati presentation yenu ilikuwa nzuri tu? Na nitakapokuwa MD, hao mabosi hao watajua mimi ni nani. Sijui hata wamechaguliwaje, nitawanyoosha. Unamaanisha unayosema?